In fact, kuna wakenya wengine mnapiga naye story. Unaweza anza story na hiyo story ishe. Wende ulianza story, hiyo story itaisha. Na ndiye amecontribute kila kitu kwa hiyo story yako. Kama neno kuja. Wacha nikuambie. Unajua Peter amededi. Ai, kwa nini ndio kwanza nini? Mimi madhangu alidedi 92 na sijaambia mtu nini. Anajua. Jana uliona news wewe? Kulikuwa na nini? Kuna paka ingine lipatikana na ukedi mtu wangu. Ah, paka kupatikana na ukedi si news, it's just a pussy. Alafu nataka niwaambie hapa Lang'ata, muachange kufanya mabadiliko haraka, watu wa kunyoa watu nywele. Muachange kufanya mabadiliko haraka na kinyozi yenu. Bila kuambia clients wenu. Mimi na Timo. Karibuni sana. Habari zenu? Mko wazima eh? Hebu jipigieni makofi. Eh. Ah, asante. Wewe ni mgeni si ndio? Hujai kuja tena si ndio? Mimi naitwa MC Ashi. Nimetoka Meru. I normally take care of the content. Au wana take care of the pronunciation, si ndio? Tuko pamoja eh?